بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي الخاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. نعم، ما في قول الحديث يا وعنه سوى تنوندك يا أبو وعنه إنتكان ناهو يلبك حديث نيوم ونيت زيد بن خالد رضي الله عنه من يسمى بلي راضي توكو كتك مسالة بعد يا كيوكوتوا اللقطة كيلي كيتو كيوكوتوا يو نبالي زيو ملانكو بحديث إيزو. وعنه إنتكان زيد بن خالد رضي الله عنه قال أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمسيما متمو من يسمى صلى الله عليه وسلم: من آوى ضالة فهو ضال. Mwenye kuichukua ile kitu kile chopotea kile akakiokota ile kitu alichokiokota kile akakichukua bila kukitambulisha akachukua kondoka nacho mwenyewe tu basi, fa huwa dhalun, amepotea huyo. Tupo? Amepotea. Naam. Ma muda ambao lam yuarifha, hajakitambulisha. Hadithi zilizopita zote nyuma kwamba akiokota mtu ajulishe, sio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa muda mwaka mzima. Tupo? Sasa kachukua tu awa, maanake awa kama kitu kakishusha pale fulani, anzalahu askana mtu kamshusha mtu pale fulani, kamshusha kwenye maskani yake mtu. Sasa yeye kachukua kipichi kenda nacho nyumbani mwenyewe kachukua. Sawa? بس من آوى ضالة من أبى متشكو كيتو مكيو كوتا كيتو جاني ألفو ضالة كيتو كلا بوتيا سوا. من آوى ضالة بني كتشكو كيتو كشوشا كشوشا كواكي مهما كتشكو كواكي كلي كتشكو بوتيا فهو ضال. متوه مبوتيا ما من أبى وتكويا مبوتيا لم يعرفها جاكي تنبليش كلي كيتو يكوا تنبليش مكوتا كيتو كذا atoe taarifa akakuta kitu ndani ya chombo fulani na kamba yake fulani au funiko yake kadhaa. Sawa, watu wataja nyuma. Tayeb, anasema wakati ikhtulifa fi faidati maarifatiha. Nani anasubulu salamu? Anasema wakati ikhtulifa fi faidati maarifatiha au maarifatihima. No? Mimi maarifatihima. Haya. Kuna ikhtilafu katika faida kule kutambulisha yale mambo mawili ile. Ile aliyotaja Mtume kule nyuma. Fasiha wa biqaiha. Sawa? Pili, kuna khilafu ya wanazuoni. Fakila lituraddu nituradu liluwasifu laha, ili pate kirudi kile kitu kwa ule aliyesifu. Mfahamu? Wanahu yukbalu kauluhu baada ikhbari bisifatiha. Huyu yule aliyetupa kile kitu, mfahamu? Anataja bwana, mimi kitu changu hivi hivi. Wanahu yukbalu kauluhu baada ikhbarihi bisifatiha, inakubaliwa kauli yake baada kutoa habari kwake kwa sifa kile kitu chake kilichopotea. Mtu ataja kitu changu kiko hivi kiko hivi kiko hivi, yule jamaa aliokota yeye kamtajia tu mimi kuta kitu fulani kimo ndani ya chombo fulani, lakini hataji kiasi chake kile kitu, hataji rangi, hataji hivi, hataji yeye, anataja kile chombo tu basi na kifuniko chake au uzi wake. Basi yule jamaa aliotajiwa yeye akataja, hiyo ni yangu bwana, ndani mna pesa 2,000 2,000 tu zimu ndani zote
mfano kama hivi faida yake ili pato kurudishiwa ile jamaa nusu mimi wanao na kwamba hakika nashani yukubalu kaulu kauli yake kukubaliwa baada khabari bi sifati baada kutoa habari yake kwa ile sifa kile kitu kilipotea wajibu raduha ile inaitakuwa ni wajibu sasa arudishiwe jamaa shataja jamaa ile sifa kitu chake ile au sio arudishiwe kama dalla lahu ma huna kama nilivyojulisha hapa wa ma fi riwayat al-bukhari na katika aliyomo na riwaya ya Imam Bukhari rahimahullah fa in jaa ahadun yukhbiruka akikujia mmoja anakupa habari wewe biha kwa hicho basi ndompe wa fi lafdhi bi adadi ya kupa idadi ya kile kitu kilichokuwa mundani mne wa mihaiha na chombo chake wa mikaiha na kamba yake fa'atiha iyahu mpe mwenyewe kisha kutajia bwana kitu kiko hivi kwa hivi chombo chake kiko hivi sifa yake hivi ina kamba ina kanda basi mwenyewe wa ila hadha dhahaba ahmadu wa malik na kwa kauli kama hizi ndio tajwa hapa sasa Imam Malik na Imam Ahmad ndio wamepondekea katika kutumia mpango huu isipokuwa washtarat al-malikia katika dhahabu la Imam Malik wao wameka sharti ziada hali ya kuzidi sifati dananiri ya sifa dinari ile wal adadi na idadi iko ni dinari amwambie dinari ngapi na sifa ile dinari itaje pesa ile nzima sio mukasara sema vijuka vijuka pamoja zamani pesa taki amevunjika hivi gwaru ile pengine mfano katika kipande cha gwaru bado njukana linatumika lakini inakuwa sio kama ile gwaru kamili pamoja basi zamani pesa zikitumika namna hiyo ataje idadi pesa ziko kamili ziko hivi hivi dinari idadi ni kwa kiasi kadhaa waqalu wengine wasema Anasema qalu liwurudi dhalika fi ba'd riwayat kwa sababu imekuja ba'd riwaya mtu ataje na idadi zile pesa ndani. Kaangusha burunguta na pesa taje kiasi gani? basi tu ametupa pesa tu kiasi gani basi? Sasa kama kapokea kapua bashishi na mtu kapua zawadi ajui kiasi gani mtihani utakuwa mkubwa. Mimi nimepewa tu na mtu kanipa hiba lakini sijahesabu. Wale aje anambia mimi nimekupa kitu kiasi fulani. Inaweza katokea mara nyingine. Mtu kapoa pesa mjani babeko lake burunguta kubwa lile karifungusha mara limemponyoka njiani papa ropa kira kwenda mbio haya bibi nimetupa nini nimetupa mtani kwa nikuwa mepewa amana sasa kusema ukweli itakuwa tabu sasa hata kusema nimepewa pesa nimetupa amana sema basi nini nimetupa sasa kama mtu kaugota sasa ndo anataka kujua umetupa nini bana sana metupa kibigada gada bana basi inakuwa tabu sababu hajui kapokea nini na kia anajua kapoa burungu tola pesa sasa zile pesa zile hazijui idadi maskini sasa hapa malikia ameka shati ajue na idadi mtakuwa mtihani kweli kweli hapa sasa naye hajui kapokea kiasi gani tayib atokea mwingine mambo bwana ya majabu majabu haya waqalu la yadhuru al-jahlu bil adadi wengine wamesema haidhuru bwana kujua idadi kajingikiwa haijui ile idadi ndio kama hivi inaweza kutokea haidhuru lakini anasema tu pesa bwana nimepewa bwana nimepewa tu na mtu pesa mimi lakini zimo ndani na mfuko aina kadhaa mfahamu zimo ndani na mfuko aina kadhaa Naweza akatumia na mambo mengine. Wizani wake pingine makina na ujuzi usema. Na wizani pesa mzito kiasi kana lakini kipo ndani ya kitu kadhaa hivi. Mfuko wake uko rangi kadhaa namna hivyo ataja. Anasema idha arafa nadhuru al-jahlu bil adadi. Anasema haidhuru kujingikiwa na idadi ya zile pesa zile kiasi gani anadaiwa. Haidhuru. Ni dhaarafa alifasa walwika ikiwa anajua ifas
kile chombo chenyewe kama tulivyosema kwa changozi au nini nda pamoja na kamba yake ile akiwa anajua kataja na ndio aliokota kuna ndivyo vitu hivi sifa aliotaja ndio sasa basi mpe mwenyewe simkazie kazi sana baada huko shaka pingine umeshatangaza hajatokea mwenyewe na ukajitokeza kaeleza kama vilivyo vile vitu vile mpe anapo kasema fama idha arafa ihda alamataini ama kijua moja katika alama mbili kajua kile chombo lakini ule kamba kasahau imetumika kamba gani au chombo gani cha kufungia kasahau au akajua ule uzi kile chombo chenyewe ajua tena rangi pengine pengine kwa rangi ya kutatiza kumbuke lakini imefungwa kamba ile kamba inakumbuka rangi nyekundu au rangi blue lakini kile chombo rangi yake sijui hata mko mbele gani anaogopa kutaja rangi mara ikawa sio asema kijivu anambia ah wapi sema kijivu marumu sio kitu maruni anambia sio bwana anafahamu hasa hapa anasema amma faiza fama idha arafa ihda alalamataini almansusaniha ama kijua moja kati ya alama mbili zile ima ifas au ile wika ndo maana yake min alifas wal wika wajahila alukhra kajingikiwa na ile alama nyingine ile faqila la shay'a lahu illa bi ma'rifatiha jami'a anaomba hakuna kitu apate kitu ataje zote mbili takwaje akumbuke moja zote mbili waqila tudfa ilayhi ba'da al-inzar mudda wengine wanasema atampa bwana atapewa lakini ba kusubiriwa muda kaonekana hakuna mwenyesho ndio huyu mwenyewe basi ule alokota atatoa wengine wanalokota akuta burungu tunasema niko tayari nikae nayo hata miaka miwili nikifungua pengine hizi milioni 10 nishapata mambo makubwa Shatua bajaji hapa na boda boda moja shaitoa. Watu wanapiga hesabu mbali. Wakila tudfa ilayhi ba'da al-inzar mudda. Atapewa hata kitaja sifa moja katika hizo mbili alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ikhtalafa kisha kuna khilafu ya wanazuoni. Hal tudfa ilayhi ba'da wasfi li'ifasiha wa wika'iha? Je, atapewa baada ya kusifu yeye kwake kataja kile chombo kiko namna kadhaa ikawa kama kilivyo wikai hana ulizi wake kambaki ikawa kweli kama ilivyo atapewa bighairi yamini bila kula kiapo amla buda mina yamin au pana budi baada utaja sifa zote kisha ale kiapo asemwa wallahi mina hapa sifa hizi ndo zitaja ndicho kilivyo chombo kitu changu nilichokitupa mimi atakula kiapo baada thibitisha au atakula kiapo faqila tufa ilayhi bighairi yamin qila sawa atapewa bila kula kiapo lianna dhahiru alahadith kwa sababu hadithi zimekuja zinasema kula kiapo hadithi shakutaja zile alama za kitu chake kilichokotwa nikawa kama ndivyo atapewa yamini mtume sana makutaja lakini wanazuoni sisi tunachakachua naona hapana mwingine pataingia utata na pengine watu wengine walikuwa maudari wana mazingira kutatanisha mtu akili unaitwa babeshaji faqila tudfa ilayhi bighairi yamin lianna dhahiru alhadith waqila la turaddu ilayhi illa bil bayyina lakini nasema hapa narudishwe mpaka lete shahidi mfahamu bil bayyina tu shahidi mchache kama alivyosema mtume sallam aliaminu anani albayyinatu ala man yadai albayyinatu ala man yadai ushahidi kwa mtu ambaye anadai waliaminu ala man ankara na kiapo utakuliamini mtu ambaye anakanusha mimi sikufanya kitu kadhaa kule amini kama hapo mimi si mdhulumu kule amini haya bwana maelezo kwa mengi sana tunaingia kwenye hadithi nyingine huko mbele yetu huku hadithi hii katika hii ibana tunahkam hakuitilia tena maelezo kwa sababu amesema naam amesema hadithi wapi mwana
أسمى جميع مباحث هذا الحديث تقدمت في الذي قبله. مباحث في حديثي زوت إذا ما تقول لك حديث اللي قبله كي كيف حين هذا جابك رجع تنا كيلزا كم حديث اللي بتاني ما ميلزا كيلزا نهم حديثين ده. طيب وعن عياذ بن حمار حديثي ندكانا عياذ بن حمار رضي الله عنه ومجزمكم بالإراضي قال أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسيما متو مجزمكم صلى الله عليه وسلم من وجد لقطة من يكوباتا كيوكوتوا من يكوكيباتا كيوكوتوا كيتو كيمانغوكا كيمانغوكا تنجاني يهي أكا كيوكوتا نجاني من وجد لقطة من يكوباتا كيوكوتوا فليشهد ذوي عدل awashuhudishe watu wawili walioko waadilifu. Bwana mimi nimekota kitu fulani. Watu wawili walioko waadilifu. Kinyume cha mtu mwadilifu ni mtu fasik. Fasik ni mtu ambaye anafanya maasi makubwa. Fahamu alafu akaja tubia. Maasi aliyokuwa hadi yale. Kama kulewa, kuzini na kumbilia midhalika, uiba, kumsingizia mtu uongo, kafanya zina, kafanya uchafu. وليحفظ حفاظها كيشا احفاظ كيلي چومبو چاكي ووكاءها نولي وزيواكي ثم لا يكتم كيشا اسفيچي ولا يغيب كيشا اسفيچي كيلي كيتو اسفيچي اكيدا ناتوينباني اكازوية كيميا ماناكي يكتم يكوانزا اي شيء من العدد او الوصف اسفيچي kitu kile katika idadi na sifa asifiche. Kwa mtu akaja katoa kama ilivyo yeye akaona anababesha atambia hapa ndio mtu yeye idadi na sifiche anafukasema na nini na wala yughayib wala yukhfi baadhi al-luqata wala baadhi kile kilichokotwa kile pengine kinapunguzika asijakapunguza akaficha baadhi takuwa kufanya khiana. Kitu chote alichokiokota chote akihifadhi. Akitokea mwenyewe atoe chote. So baadhi ya ndio hiyo ghaibu ya pili kuificha kumega kitu mtakatoa. Fa inja rabbuha akija mwenyewe mwenye ile mali fa huwa ahaqqu biha yeye ndio mwenye haki ya athbiti anayethibiti mno apewe mwenyewe mwenye mali yake. Wa illa maana yake akija na vigezo vyake vinavyotakiwa akataja hivi hivi sifa kayukana haa kweli huyu mwenyewe atapewa. Wa illa ikiwa akutokea mwenyewe fa huwa malullahi hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu yutihi mayasha anampa Mwenyezi Mungu mtakaye anampa mtakaye mali ya Mwenyezi Mungu asijaka chukua mtu kipande hichi cha mwisho kwa ukota kitu nje mali ya Mwenyezi Mungu anampa mtakaye kwa hivyo mimi yangu leo hapana mpango afuate haya mwanzo tangulie na Allah kaleta, sio kwa mpango. Allah kaleta kweli, lakini si yako bwana. Iarifishe, itambulishe kwa muda uliopangwa na Mtume صلى الله عليه وسلم. Naam. Hadithi rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad. Wal arba'atu na wale maimamu wanne illa Tirmidhi, isipokuwa Imam Tirmidhi, Imam Abu Daud, Tirmidhi Nasa'i na Ibn Majah. Hasa katika wanne, Tirmidhi hayumo. Ndio kasema illa Tirmidhi, isipokuwa Tirmidhi hayumo. Kwa hivyo ni watatu walipokea. Imam Abu Daud, Nasa'i na Ibn Majah. Wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn al-Jarudi. Hawa wili wamefanya hadithi ni sahihi. Wa Ibn Hibban na Ibn Hibban rahmatullah alayhim. Haya. Hadithi عياذ بن حمار هنا الصحابه انا سمع عياذ بكسر المهمله اخره ضاد معجم عياض ابن حمار بلفظ الحيوان المعروف وتمك لمنام المعروف بونده ونده حمار انت تسمى بلفظ الحيوان المعروف وتمك لمنام المعروف انجلكان صحابي هو صحابه معروف معروف انا جلكانا عياذ
Iyadu ni sahaba. Baba yake huyo si sahaba. Baba kaitwa Punda, eh, baba kaitwa Punda. Arabu nao walikuwa na mikasa majina yao. Sijui ni kuaje baba umetamana naye. Wanakuwa na mipango wenyewe. Ana mipango, inaweza kuwa limetoka ile na mpango wake ile jina. Sio hivyo. Sio kwa tu sisi tu, mtu aitwa mkorofi. Mshenzi. Mtu aitwa mkorofi bwana. Jina lake hasa mshenzi. Mimi skuli nimesoma na mtoto anaitwa Panya. Mwanamke Panya. Na kuna mwingine anaitwa Fatma Panya, babake Panya. Kwa hivyo Panya yuko mwanamume yuko mwanamke. Mshenzi. Mshenzi yuko mwanamume yuko mwanamke. TV ndiko kwa nani sinaitwa mshenzi? TV zedi. Mshenzi. So nini labda kutebwa. Majina hapo wanya mpia nanya. He? Eh? Manashari. Anaona basi. Tabu. Yuko naitwa Tabu. Tabu wanapio. He? Eh? Basi washenzi wako wengi basi. Washenzi wako wengi basi. Eh? Na kwa tabia khe bora badilisha jina khe sina kwa jaba. Mtume sana akibadilisha jina alikuwa si zuri anabadilisha mtu mwingine. Eh, katika wake zake yule mmoja alikuwa anaitwa Barra sina kamgeuza. Kamwita Musalama katika wake zake. Nani mmoja sio kitu yeye kamgeuza jina lake. Na wengi kageuza majina. Kwani mtoto ndo kosa gani? Mtoto mwenyewe atakisha kuinuka tena ndo atakubali tena. Zai mtoto mtenshenzi. Basi tu. Basi tu sinyona kuwa kaleo ni mzee. Au sinyi na kuwa. Ana kuwa hasidi ni hasidi. Manigilu ni mzaza na kuwa hasidi kwa mtoto. Unhasidi unatabu kwa kweli huu. Unhasidi huu. Ule mzazi manigilu na kuwa hasidi. Natuwa kwa ule mtoto wake. Kwa hinta kutamshenzi. Uta mtoto mshenzi wani. Naudhu billahi min dhani. Aya. Sahaba huyu radhiallahu anhu qala amesema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume sallam amesema hadithi hii pia maelezo akasema taqaddama al-kalamu fi al-luqatati wal-ifasi wal-ika yote iko wazi eh man wajada luqatatan aliyokota aliyopata kile kiokotwa falyushid dhawai adlin mfahamu watu wawili wenye shahidi wawili shahidi aikatu wadilifu wale awajulish waliafadhi ifasuha wikaaha alafu waifadhi kile chombo pamoja na ile kamba yake thumma la yaktum kisha sifiche asija kaficha kitu katika idadi au sifa ya kile kitu wala yughayyib wala asija ka manake yukhfi baadhi al-nuqata akaficha baadhi vile kitu alichokokota kuna kitu kinapunguzika akaficha baadhi yake asifanye رواه احمد والارباط الى الترمذي وصحاب ابن خزيمه ومن حبان ومن جارود ومن حبان حديثي انا سمى وافاد هذا الحديث حديثي بتوا فائده زيدي ايه مفيديش كما زياده تنجو كزيد وجوب الاشهاد كما ان واجب اكش كوكوتا كيتو mtu aweke mashahidi mimi nimekota jamaa kitu kadhaa hichi mashahidi wawili tena walikuwa waadilifu sio shahidi yote tu على الاعتقاد وكوتاكواك يقول موكوتا من كتو دو شهيد وني انويك وقد ذهب الى هذا ابو حنيفه وهو احد قولي الشافعي وما كان ده kwenye kauli hii kwamba kuweka ushahidi mashahidi wawili katika kuokota imam abu hanifa na kauli moja katika kauli mbili za imam shafi rahmatullah alayhima فقالوا يجب الاشهاد على اللقطة nasema ni wajibu kuweka ushahidi kushuhudisha kwa kule kuokota kitu wala ausafi na sifa atajima nimekuta kitu aina kadhaa atitaje kitu kilichokuwa ndani kile chombo tu basi chombo kikitaja vile anaweka jamaa anaona yale kilichokuwa ndani wale hajui anajua yeye peke yake tu basi akijulisha kilichokuwa ndani yatakayotokea atadhamini yeye akaja akachukua mtu aliko si mwenyewe wa dhahaba al-hadi wa malik imam al-hadi mmoja katika ahli al-bait Imam al-Hadi naye alikuwa na dhahabu lake anaitwa Hadawiya na Imam Malik rahmatullahi alayhi anasema wa huwa ahadu qawli Shafi na moja katika kauli ya pili ya Imam Shafi vipi ila annahu la yajibu lishahid si wajibu kushuhudisha umeokota na hii itakuwa ndo sahali
mfama kwa sababu wewe uliochukua umeaminiwa na sheria tena utafuta mashahidi itakuwa tena taklifu kubwa kila mtu atapuzilia mbali kitu atafuta mashahidi tena tuache lambani فقالوا هو كسمه تو بس هيفي بربره نا ومتناوا منناوا قالوا ومسما لعدم ذكر الاشهاد في الاحاديث الصحيحه بسبب يكوسكانا كتاجا الشهيدي ketika حديث ذو صحيح حديث كتاجا كما لازم يكون شهيدي تمسوم حديث ابو نعمه فيحمل هذا على النجم فايفو هي ينapelekea kwamba ni sunna tu ushahidi sio kama ni lazima kama alivyosema Imam Abu Hanifa na moja katika kauli mbili za Imam Shafi wewe Imam Shafi ana kauli mbili huko na huko na wale waliosema ni wajibu haikeletwa hoja yao kwa sababu gani wamesema ni wajibu wamesema ndo قالوا يجب الشهاده ولا نقط ولا اسافيا طيب لكن وامسما هاو والوالوسما واجبو kwanza امام ابو حنيفه na kauli moja imam shafi wamesema waqalu awwaluna wamesema wa mwanzo hadhi ziyada hi ziyadai baada sihhatiha baada kusihi kwake hii ya kushuhudisha ya yajibu al-amalu biha ni wajibu kuifanyia amal hii ya kuleta kwamba simetajwa hapa ashuhudisha sio ni wajibu kifanywa kazi fa yajibu al-ishhadu ni wajibu kutoa kushuhudisha wala yunafi dhalika wala ikanyi ama kikupinga hilo adamu dhikri fi ghairihi kwamba kukosekana kutajwa kwake hii katika hadithi iliyokuwa sahihi min al-ahadithi katika hadithi ya jumla kama hadithi ya hospital kutajwa mambo shahidi kushuhudisha wal haqu wajibu al-ishhad hiyo ndio kauli yao wa mwanzo unasema kwa wajibu ni kushuhudisha maneno yao ndio haya wal haqu wujubu lishadi la haki ni wajibu kushuhudisha umeokota tafuta watu waadilifu wawili washuhudisha mimi okota kitu wakione kile chombo kilichokiokota kile chotua ile mali ndani pamoja na kama unafunika una uzi wake wakijue tu mashahidi eh kile chombo ndani wasikijue kile chombo ndani wasikijue طيب هيا ويكام تمسما nyuma kule wika tunasema wengine wanasema ni uzi unafungia wengine wanasema wika na ifas yote ni kitu kimoja ndio chombo chenyewe sawa eh فقه الحديث حديثي ان تفهميش نيني وجوب الشهاده بالدلائل على التقاطها واجب وكشهوديش متعادلين واويلي وقت mtu akiokota kile kitu atafuta mashahidi wawili mimi mokota hichi kitu jamani وإليه ذهب ابو حنيفه والشافعي في احد القولين كما تتوجه امكن امام ابو حنيفه واحده من القولين الاثنين زي امام الشافعي رحمهم الله وقال في القول الاخر ان مسما ذكر كل نجين امام شافعي هو ومالك واحمد نايو ديو امام مالك واحمد رحمه الله عليهم لا يجب الاشهاد سو واجب الشهوديشا امام شافعي انا قولي بين يا كwanza ni wajibu ya pili si wajibu ولكن يندب عملا بهذا الحديث ميما سنه وكيفanya kazi kwa sababu ya hadith kama hii امام شافعي انسم رحمه الله كون لقطتك قد كفيت في كل حديث ها كون النقطه تصير ملكا للمرتقط بعد مضيف فتره التعريف كليك اللي تشوكوتوا يتكون ملكي aliyekota kwa aliyeokota kile kitu baada kupita muda wa kutoa taarifa kutambulisha kitu kile nao ni muda ile kwa na mtume sallam ni mwaka mzima sawa ukiingia na nafiki utakuta maelezo kwa tafsili kwa pamba nufu utaanza kwa siku wiki mara ngapi kwa siku je asubuhi na jioni kwenye vipindi vya swala eh kisha Ijumaa mpaka Ijumaa kisha itakuja mara mwezi hivyo hivyo mpaka pite mwaka mzima akutokea utachukua akiatokea mwenyewe utampa au umechelewa mpaka mwaka mpite eh nimechelewa leo nimekuja mwenyewe nipe kitu changu wewe umetangaza kitu kadha mimi changu hicho kitu kadha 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 na ikawa kama ndicho kama kidivyo mwanake alipotaja basi haki yake mpe mwenyewe naam
ولا يضمنها الواجد اذا جاء صاحبها بعد ذلك انا انا اسمع بحذميني مفهوم ايه بعد كبتا ماكه اذميني يا جماعه ndani mwaka ndo tadhamini akijakatumia mwaka ujambalizika eh ukipita mwaka hadhamini anasema wala yadhmanu hal wajidu idha jaa sahibuha baada dhalika hadhamini yule aliyepata na baada katoa katoa taarifa mwaka mzima mshambita mwaka jamaa kaja kaja mwaka ambia basi kweli mimi kokota na mwaka ushapita kazi ya mwaka mzima mimi ndo natambulisha kipichi na hii kazi kwa kweli wakati mwingine ikiwa kishaifanya kazi hii mwenyewe pengine akijakatokea akapewa anamwambia asante sana bwana Mungu akujaze khairi ah ukupotea kitu chako zamani basi ukumbuke hata utoe kitu kidogo watu kama yule jamaa yule katika visa vya wale watu watatu yule aliyokata ujira wake yule ukakuswa mpaka ikawa tena zizi la ng'ombe zizi la ngamia zizi la mbuzi na kondoo na watumwa eh bwana nitekelezee haki yangu bwana baki yako kile unachokiona hapa chao hivyo nifanye stizai bwana mbe kweli bwana akachunga msafara wote akamwachia hata chupa maziwa yeye na wanyama wote ngamia ng'ombe mbuzi kondoo watu wote kaondoka nao eh aljazaa lisani ila lisani lakini huyo kuifanya bwana nisahau ile Allahu akbar ndio binadamu eh huyo ndio mwenye pupa la dunia huyo huyo ndio mwenye pupa la dunia وهذا قول اهل الظاهر وهذا قول اهل الظاهر كما تقدم وخالفهم جمهور ايا جمهور مخالفه وقالوا المراد انه يحل له الانتفاع وان بين حلال كواكي هو كنفيك انا كده كده ولكن يضمن اذا جاء الصاحب نونا ميبingana هي اكيد mwenyewe bwana hata kama mpita mwaka haki yake mwenyewe mpe ndio ilivyo unajua masala haja kaa kichwani nikawa nimehifadhi. Hii muamalati ina tamu sana. Kwa hivyo lazima kondoe macho. Katika fiki na inaelezwa kwa tafsiri. Sasa hapa ndio anasema, "Hadha qawlu ahli dhahiri." Hii kwamba ukipita mwaka akija mwenyewe basi tena ambwa ndio kimepotea hicho. Hapana. Mpe akitaja sifa zake, eh? Itabidi umpe. Ndio anasema khalafu jumhuri mkhalifu kauli hii ya kwamba akija baada ya mwaka asipewe, hapana. Waqalu almuradu annahu yahillu lahu alintifaa. Ukipita mwaka yeye kile kitu kama cha kupata manufaa atatumia. Mfahamu eh? Anufaike nacho. Walakin yadhmanu idha jaa sahib. Akija mwenyewe atadhamini. Atadhamini. Kipo atampa. Kishaharibika atatafuta mfano wake au atampa thamani yake. Sawa? Watamadu ala lafzi inda Muslim wa kategemea juu ya tamko lilikuwa limepokewa na Imam Muslim rahimahullah fa in lam yaji sahibuha akitokuja yule mwenyewe كانت وديعه عندك imekuwa hiyo ni wadia wadia ni kitu amana tuma wadia makureshi walikuwa kiweka amana zao wadia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo wadia haipotei bwana wadia inaepo kwa mtu aliyokuwa muaminifu akitoa hata napoa mwenyewe akitokea mwenyewe kama wadia tumekuwa sawa eh haya